kwamba cha bwana picha leo yuko wapi? Yuko sokoni anauza mchicha kalimate. Maisha yamebadilika sisemi unafiki. Yeye nikataa ameachika leo yuko wapi? Hapa ni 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 wapi? Sema siwezi fika mbali hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa master ulinchapa kisa isabate. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Montesi alikuwa kichwa leo yupo wapi? Mwalimu chapa na picha leo kiko wapi? Yuko sokoni anauza mchicha kalimate. Maisha yamebadilika sisemi unafiki. Yeye nikataa ameachika leo yupo wapi? Hapa ni wapi?